Hatupaswi kuogopana, tunapaswa kuheshimiana. Mheshimu mume wako, mheshimu mke wako, lakini usimuogope. Lakini hiyo inatakiwa mimi kama mume niwe nimetengeneza mazingira kwa mke wangu, ili kwamba lazima nimtengenezee platform, mazingira ya kwamba akitaka kuniambia ukweli hata kama unauma niupokee. Uniumize, ninune, nikasirike, alafu baadaye niseme lakini ni ukweli, amenieleza ukweli. Ukimpata rafiki atakaye kueleza ukweli unaokuuma, fanya kila linalowezekana huyo rafiki usimpoteze. Ukimpata rafiki atakaye kueleza ukweli, hauna unafiki, ukweli unaokuuma usimpoteze. Walio wengi wanapoteza hao marafiki. Rafiki akikueleza tu ukweli unaokuuma, unambroko. Kuanzia leo sitaki kumsikia, sitaki anitumie message, sitaki aniambie nini. Lakini mtu anayekwenda kufanikiwa, mtu atakayekwenda mbali sana, ni yule ambaye atakuwa yuko tayari kuambiwa ukweli unaouma na akakubali kuupokea, ukamuumiza, akauguza kile kidonda, lakini akasema, mwisho wa siku akasema, lakini aliniambia ukweli na ule ukweli umenisaidia, kuliko kupata watu watakao kusifia na kukupa sifa za uongo na kukupaka mafuta, huku akiona unaenda kuangamia kwenye shimo. Mkewa akija kukukosoa, ni heri akukosoe, ni heri ujisikie vibaya, lakini ni mke wako, utaumia, amekueleza ukweli, kuliko akuache uendelee kuangamia, afu mwisho wa siku anajua kabisa utaenda kupotea. Baadhi ya wanandoa akiwa na jambo lake hawezi kumwambia mume wala mke moja kwa moja, lazima atafute mtu wa pembeni ndio aje kumweleza. Yaani una tatizo, badala ya kumwambia muhusika unaenda unatafuta mume. Kwenye ndoa nyingi sana nafahamu hili tatizo. Kama mume ana shida, mke hawezi kumwambia mume wake, anaenda kumwambia mama mkwe. Mama, naomba basi mwambie mwanao, yaani mimi ananitesa, huu mwezi wa pili tunakaa tu kama kaka na dada, miezi miwili, imagine. Kama ni mume anaenda kumwambia mtu mwingine, labda rafiki yake wa mke wake, bwana mwambie basi shoga yako, bwana anachonifanyia sio vizuri, sio kabisa, mwambie bwana mimi ni mume wake. Hayo maneno kwa nini usimwambie wewe? Yanaenda yanazungukia kule, na yakishaenda kuzunguka kule unalikuza tatizo, kwa sababu asili ya wanadamu hawapendi kuona ukifanikiwa. Kwa hiyo akisikia fulani na fulani wanagombana kwenye ndoa yao, hata kama ni shoga yako, atakwambia eti amesemaje, jamani, lakini jamani, kwa nini shemeji anafanya hivi? Lakini kweli jamani, shemeji hata anaonekana muungwana kweli, jamani anakuja kufanya kitu kama hichi. Ah, mimi hapo shemeji sasa naponikwaza jamani. Kumbe ndani ya moyo wake anasema, ala, si mlikuwa mnajifanya, oh, mapenzi mapenzi, eti mara habi mara sijui baby, kiko wapi sasa? Unapopeleka nje unatanua tatizo. Akitoka panda kwambie, he, anawapigia mashoga zake, shoga, nina nyuzi, na nyuzi za wapenda nao bwana, njoo nikupe, wamelikologa huko. Kesho na kule na kule na kule na kule, afu utakapoanza kusikia staa mzima wanajua, kanisa zima wanajua, utaumia zaidi.